Alikuwa anataka kuombewa. Alafu akaambiwa atoe nguo zote. Apako mafuta. Apako mafuta. Ile yote. Alafu akakataa. Akatoka akafika Nduru. Ata anaitwa. Sasa niliambia huyu. Huyu alinieleza hivi. Si nilikuambia? Ati anaitwa. Sasa mimi nisema maneno. Ati anakuambia mimi hata kamili nilimwambia. Mimi ndio nimeleta hapa. Mimi mwenyewe nilichukua mate. Nimemjua. Na hana nini? Hana bibi, hana familia. Hapa akaoa mimi. Akona bibi kadogo. Yake hiyo kadogo. Kadogo. Mkubwa alienda. Aliyere mkubwa alienda. Akona bibi kadogo kamukikuyu. Sasa alikuwa amesifu huko Kayole. Alikuwa amesifu huko Kayole na kafungiwa. Inamjua. Askari mkubwa ya askari mkubwa aliachiliwe na mabasi Kayole police station eh kwa kubwa hiyo.